Ndugu watazamaji wa No Parking TV kutoka hapa Las Vegas, karibuni sana katika kipindi chenu ambacho tunakuletea visa, mikasa, vituko ambavyo vinatendeka hapa Las Vegas na Marekani yote kwa ujumla, poti pale ambapo kamera zetu zinaweza kufika. Wakati huu tutakuletea matukio ambayo yametokea hapa Las Vegas, ambapo kuna kijana ambaye ni top model, kijana machachari sana, ambaye ametoka hapa na kwenda Denver, Colorado, na huko ameenda kujiletea jiko. Si mwingine ni Serge Dibwe au Dibwe Legacy, ambaye ameamua kwenda huko kujichukulia jiko. Na TV zetu za No Parking TV kutoka hapa Las Vegas hatakuweza kubaki nyuma, kwa maana kulikuwa delegasio iliyotoka hapa iliyomsindikiza huko kwenda kujichukulia jiko. Kwa hiyo matukio ambayo yalitendeka huko, karibuni mweze kuangalia. Bandeko Balandi ya No Parking TV from Las Vegas. Behind the camera say Grayson Watson Landu from Vegas. Abotala botala ndenge makambo. Weza toke upesa na bala etozonga de babwezi mekoti ya mtu ne uinda sio wewe atajoni wewe ndio muone una onkara de babwezi mekoti ya mtu tuko yimbe eko inda lelo botala honorable honorable chauffeur attaqué 155 No parking. Wakati ya Denver. Kambo ya nyange nyange kwa. Nini chemise? Comment tu as déjà? Mali loba. Tu es là, c'est ça, quand la bing spirit, tu es musique, tu es pizza, et quand vraiment. D'autres quoi. Vraiment. Président d'Aliana. Honorable, Mali loba. Tu es aux appétites, hein? Notre frère Serge, ici à Denver, Colorado. Vraiment. Vegas, à Colorado. Vraiment. Ndugu watazamaji, sisi hapa ni kundi ambalo limetoka Las Vegas. Tumewakilisha Vegas hapa Colorado. Kama unavyoona kundi ambalo nimeleta hapa, kwa tumeenea ni kikosi. So No Parking Production, tunaenda kila fasi. Tumeanzia hapa, ni maandalizi kidogo hapa ya fasi imefikia. Kwa tunatoka hapa, tunakwenda kumchukua bibi harusi ambaye ni mke wa Serge Dibwe, ambaye ni Serge Legacy. Kwa hiyo kwa pamoja na sisi kuanzia sasa hivi mpaka jioni. Asante sana. No parking.
Vegas did it. DJ Vegas. Some song. Watazamaji wa Jack No Parking TV kutoka hapa Las Vegas, kwenye mic ni Jack, Mr. No Parking. Tumekuletea delegasyo nyingine ambayo ilitoka hapa Las Vegas kwenda Idaho, huko Boys, ambapo tuweza kusindikiza mtu mwingine ambaye alikuenda kufanya harusi, na TV zetu kama kawaida hazikuweza kubaki nyuma, tuliweza kufika huko Boys, Idaho, na tuliweza kwenda kushuhudia. Haya ndiyo, waliokwenda waliweza kusema. Karibuni sana. Niko na Papa Mokolo Lopango ambaye yuko hapa. Jambo wa ndugu, naitwa kwa majina Emmanuel. Nataka kuhudhuria kwa hii wedding ya ndugu mtoto yetu Maombi na mtoto yetu Bene. Tunajua kwamba Mungu amewabariki na ataendelea kuwatangulia kwa maisha wanatafuta kuanza pamoja. Na vile vile tunashukuru kwa ndugu wote kama Jack No Parking, ndugu yetu anayekuwa nyuma ya camera. Tunapiga asante sana. Mungu endelee kuwabariki na endelee tuonyeshe umoja. Njoo hivyo tutajenga no nation. Asante na Mungu awabariki. Papa Emo, Papa Kauchu. Okay, tunashukuru sana wandugu watazamaji. Yaani hapa ni Boys Idaho. Tumekuja kwa ndoa ya ndugu yetu, alikuwa tukikaa pamoja Las Vegas, hivi tunakuja kushiriki pamoja naye hapa kwa town hapo. Yaani tunafurahi, hali ya hewa sio joto, ni kawaida kabisa hiyo kama hali ya kwetu. Sawa, poa sana. Nashukuru. Vraiment c'est peli na boezinga mungala. Boeziza kitoko vraiment to mona ngogo et donc mystique. Ah voilà, merci. Tunamona Kiki Kazadi. Ndio hapa. Katumbi. Tunaona ile mayani. Tunaona mayani ile ni kama mayani. Ile ibaneka mama mkuu ni mayani ya. Madrasa unaika mayani ya mamiki. Oh. Naonga njebe sio kani watu kanisa. Njebe unaika mayani vile. Tunafurahi na imu. Ya nafurahi ya Boys Idaho. Kabisa hapa kuna hewa nzuri. Nina staff mzima kutoka Las Vegas, Nevada. Nashukuru sana kwa hiyo Mr. No Parking. Come on. Ndugu watazamaji, kama mlivyoona, hii ndio staff nzima kutoka Las Vegas kama mlivyoona walivyojitambulisha pale. Thank you.
Maji kama tulivyo waambia ya kwamba tuko Boise hapa Idaho na mbele ya kamera niko na Pastor Akim atajitambulisha yeye mwenyewe na tuambie jinsi mambo yalivyokwenda na mpaka sasa hivi tunatarajia kurudia nyumbani. Say something, Pastor. Oh, thank you so much, brother Jackson. We are really excited to be here in Boise, which was a great we got people that will come us with a great smile. People have been smiling and we were happy to see such kind of people with see us smile. And the ceremony we went for was very fantastic. The ceremony was fantastic and everything went well. People were dancing and smiling, and really it was amazing, and we are very, very happy. And we thank each and everyone who participated in the contribution for the success of our young daughters and son to make their wedding to be successfully, and it was wonderful. Kwa kweli kabisa tunashukuru sana kwa sababu kila kitu kilikuwa shamra, kila kitu kilikuwa kabisa smart, ilikuwa mzuri sana, watu walifurahi, wakacheza na tumerudia na furaha. Na baada hapa tuko naandaa safari ya kurudi kwetu Las Vegas, watoto wa Las Vegas. Tunasalimu kila mtu hapo Boise, kila mtu ambaye aliweza kufanya kazi, wakina wazazi wa mtoto, wageni waliotukaribisha kwa kuweza kufika hapa tulipofika Boise. Tumeangalia kabisa si state mbaya, iko nzuri, kila kitu, watu wazuri, wana upendo ya kukaribisha watu, na tunawatakia kila laheri, tunawapenda sana. Asante kwa kazi mkubwa ambayo mmefanya hapa Boise wa kukaribisha watu karibuni 14-15 ambao tulitoka nao hapo Las Vegas, wakina Jackson, tulikuja na kina Elisha, tulikuja na wengine ambao Emmanuel, tulikuja na watu wengi sana, Kiki, Moise Katumbi, Las Vegas. So ilikuwa vitu vizuri, ila pia ingewaje tuko na tunaendelea kujifurahisha, lakini pia tukumbuke watu walio katika nchi yetu wako katika heka kanduki ndundundundu. So inabidi tuwaombee. Basi asante sana, tunashukuru kwa kila mtu ambaye tulikuja naye, kwa gifti waliopewa. Kwa hiyo tunawezi kuwa mtu amekosa pesa, amekosa kitu cha kutoa, lakini hiyo kuonesha tu upendo, niko pamoja na yeye, ni kitu cha maana sana. Hivi sasa tunataka kurudi, tunaenda Vegas. Asante sana, tunawasalimu na tunawatakia kila laheri na safari njema. Hebu tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kutulinda tena wakati tunarudi hapo Vegas. Asante sana. Huyu ni Akim Kafumba, iko nasema pastor wa In the Christ Assembly Church. Thank you. Bye. Asante sana. Huyo alikuwa ni Pastor Akim kutoka Las Vegas. Tuko na driver iko hapa. Sema neno moja, vuki jambo limwe for our trip. The trip was wonderful. I enjoyed it, had fun. I met a lot of people that I didn't know, and the wedding was wonderful. I enjoyed it. I really did. And I wish to come back next time. What's your name? Festus. My name is Festus from Las Vegas. Niko na ex-president wa community ya wa Kongomani Las Vegas. Say something, President Tumba. Tutataka kuwashukuru hapa, tumekuja hapa kutembea Idaho. Sasa tumekuja kumsikiliza ndugu yetu Kambale. Tumeulisha mtoto wake. Sasa hivi sisi tumemaliza.
tumefurahi sana kuona ndugu yetu amemaliza shule zake na hivi sisi tunarudi nyumbani Las Vegas. Tumefurahi kwa na group yetu yote hapa ya Las Vegas. It's to enjoy, have a good time. So hivi tunarudi nyumbani. Alright, huyo alikuwa ni ex-president wa Congolese kutoka Las Vegas. Niko na mwalimu, mwalimu hapa, mwalimu neno moja kwa ajili ya niko na changer. Mwalimu yuko mbele yangu hapo ndo angana lamuka yeah, so hapa ni butamu kabisa. Hakuna hata discussion la bitu nyingine ya kuongeza kusema kila kitu iko proper. Vema biso bo hapa kinwa. Donc hawa tuna boyzi. Uti Vegas ifaito zonga na Vegas. Tala siku ebo ezito mona ngoba car nini biloko tu. Ah. Wo mona. Ba vrenda ko izalia. Basi ya kitoko bazali yao. Donc hawa mystic vutu zonga lisusuna na boyzi. Niko na papa Ramsese hapa anamalizia malizia kula ndazi. Neno moja kwa ajili ya mambo yalivyoendeka na jinsi tutakavyoanza kuondoka huko mbele ya kamera ya No Parking Record. Karibu. Okay, asante sana. Yote ambayo nashukuru Mungu kwa kuona gisi tulifika salama na tukaania mambo yote kapitika salama. Tunashukuru hivi tuko tayari kwenda. Watu wa Boezi walitupokea kabisa vizuri sana. Ndazi njoo niko nakula manake. Tunashukuru kabisa na tunaelekea sasa Las Vegas. Boezi mambo yalikuwa poa. Uko mbele ya kamera ya No Parking Record kutoka Las Vegas. Sema neno moja tu. Mimi nawashukuru sana. Mungu awabariki tena muende na Mungu. Unaitwa nani? Mimi naitwa Venancia Tusala. Huyu ni mama ambaye alitukaribisha. Kama unaona hii ni nyumba yake ambayo tumeweza kuingia tukakula, kila kitu kilienda mzuri. Harusi iliendeka vizuri. Sasa tunaanza rudia nyumbani. Nilifurahi sana, tulicheza, harusi ikaisha. So asante sana. Kwa jina naitwa? Jina langu la Rene. Hola, huyo ndo Lorraine ambaye tulikuwa tumesindikiza kikosi kizima cha watu kutoka Las Vegas. Tuko na driver mwingine hapa ambaye anaitwa, unaitwa nani ndugu driver? Anaitwa DMRC. Yeah. Neno, sema neno moja tu kama kwa Lingala, Kiswahili, okay. English. Vema, tunafurahi sana tulifika hapa Boezi. Munjia ilikuwa ni njia mrefu. You know, tulitembeza kama 9 hours. Tulitembeza vema. Me tunashukuru Mungu mambo ilikuwa sawa, tulifika salama na watu hapa tupokea. Tuko na mama hivi pale. Mama tunaonyesha upendo, alitupokea bien, kila kitu ilikuwa sawa kabisa. Vraiment tunashukuru na fete ilikuwa bien. Sawa, na hivi ndio tuko tunataka kurudi tena nyumbani Las Vegas. Tuko najitayarisha. Tunataka tuende, asante. Wewe kwa ni DMRC kutoka Las Vegas na ndio driver ambaye tulikuwa tumekuja naye. Na wengine wanaitaga tu Prince Mshindi. Alright, kama ulivyosikia, hii ni kamera ya No Parking Record kutoka Las Vegas. Kirechufuza. Tabasabiye amahoro y'Imana. Ugenda amahoro mushika yani nkuko mwashitse amahoro. Mwarakoze kuza, Imana ibahezagire ibongera imigisha. Neje mu gatondo muze mugaruke muri Boys, turiho tuzobakira. Amen. Amen. Utahirize n'abandi bose. Mwitwa bande? Cheri twarode. No Parking TV kutoka Las Vegas. Mungu abariki sana mama, mbaki salama. Okay, mwende salama na nyinyi. All right. Kwa mara nyingine tena No Parking TV kutoka Las Vegas. Tuko hapa pamoja na Papa Emmanuel. Papa Emmanuel, nikuulize, sherehe imeisha na uko na neno moja kusema kuhusu before tuweze kuondoka kwenda nyumbani? Ndiyo kabisa. Kama gesi umesikia nyuma ya camera, tuna job No Parking. Na pia kuhusu swali yake, tulikuja hapa kufanya wedding ya mtoto yetu Bene na mume wake Maombi.
Na kweli Mungu ameonyesha mkono wake, kila kitu imepitika kufuatana na jinsi Mungu alitayarisha. Wedding jinsi imefanywa, hatukuwa na wazia kama itafanyika hivyo, lakini mwenye huruma ameonyesha ukubwa wake. Tulipata usaidizi ya watu wa Boizi, wametuonyesha kweli upendo wa juu sana. Na vile vile tutaongea, sitasahau kusema chakula yao ilikuwa tamu sana. Tulikula samosa ya nyama na ya viazi, tulikula pia brochette, mushito, brochette ilikuwa tamu sana. Kamundele. Mchele ama rice. Mchele ilikuwa mzuri sana, sijui kama walienda kwa kitchen gani kusudi wafanye chakula tamu kama hivyo. Na kwa kweli tumepokelewa vizuri sana. Kuna familia zilitoka Chicago kama Papa Kambale Meshake na familia yake yote. Tumewaacha airport, wamechukua tayari ndege kuenda Chicago. Na sisi wengine tunatandaa saa hizi kuenda Las Vegas. Tayari Pastor Hakim ametutangulia. Na hivi sisi tunangojea hata kidogo tuone kama tutapata chakula kidogo ya kula, alafu baadaye na sisi tuingie kwa barabara. Kweli Mungu amekuwa mwenye huruma, aliendelea kutuchunga wakati ulikuja, na tunajua tayari ametia malaika wake barabarani kutuchunga wakati tunarudi nyumbani. Kuna kijana mmoja yuko kando yangu hapa, nitamuonyesha kwa kamera, inabidi atafute msaidizi. Na hiyo ndio tunataka kusudi tuendelee kusonga mbele, tukue na wa responsible. Kuja huko. Kama nawaeleza, kuna kijana mmoja yuko hapa. Tunataka tujue namna gani maisha itaendelea kusonga. Na labda kuna neno ya kusema. Tuliona wasichana warembo kabisa hapo Idaho. Tuna pia wengine huko Las Vegas, ni kwake kuamua. So uko na neno la kusema ndugu? Tunashukuru Mungu kwa yote yametokea. Na tunamuombea ndugu yetu aendelee na safari yake salama, Mungu amjalie kwa kila jambo. Na sie mzidi kutuombea Mungu, na sisi tufanyikiwe huko mbele, kila kitu kina wakati wake. Unaitwa nani? Jina? Naitwa Bashale Bukasa Clement. Alright, hapa ni Boys Idaho. Tuko huko pamoja na No Parking TV. Tuko na Gracia. Gracia Mwalilo bakaka. Yeah, en fait. Yeah. Toane sengo tuyeko sepeli safari na biso banini abali donc yo yebi Vegas donc Vegas to koisa bendele te kwa donc to assiré donc oza Vegas oza delegation outi Vegas donc fete le kiki toko to laxi bango ndenge ba binaka to laxi bango ndenge ba beta ka musique to laxi bango ndenge ba lataka to laxi bango ndenge ba sala ka nyoso oza Vegas donc bana Vegas toujours likolo lobe indagi fa eboza donc lobe indagi fort to zixi ba bafle kuna bangi ba futa biso me ba bité tout botika donc bayani ku na sepeli fo. Merci Garcia from Las Vegas. This is No Parking TV from Las Vegas. See you next time guys. Ndugu watazamaji, hii ni Vegas TV, No Parking kwenye mitambo. Kama mnavyoona tuko kwenye Dogwe. No Parking. Ai mati wao wanapanda kule. Ndio mera maana wamefanya hii vitu ifanyike. Mera. Mama Rupango kwa. Sasa wanafanya hii yote. Ndio. Kama hata mapapa wanaikala hapa ni maevre yake. Amekuwa hapa pia. Kama kisi melezwa, mahali tuko hapa, tuko kwa mama Chibalonzo. Ni mama na familia kubwa kabisa. Na Mungu amembariki, watoto wanaendelea kusonga mbele. Tulikuja hapa kumsalimia mbele tuende safari ya Las Vegas, lakini ametengeneza meza, alifanya kila kitu, tutoke tumeshiba. Na tunasema si Mungu abariki hii nyumba. Mungu alishughulika kwa chakula, kwa kukipika, na kwa kutia kumeza, na hata na Anita naye alikuwa mmoja wao. Mungu endelee kuwabariki kusudi tena kesho waende kuwa nao wapokelewe mahali pengine. Kwa hiyo tunafurahi sana, tuna kinywaji yoyote ukaangalia. Kuna kinywaji ya sukari kwa watu wanapenda vitu vya sukari kama huyu kijana Ramses. Kuna kijana kinywaji na Ramses ameokoka.
Yeah. Nashukuru sana tena sana kuona mlikuja kutuona. Eh, Mungu awabariki sana. Kama mtu anaangalia wa vijana sawa nyie. Mnakuja kumuona mtu anasikia iko na nguvu kabisa. Na morali. Eh, naona kama upendo inaendelea mbele. Tuzidi kuwasiliana, kushirikiana, kupendana, kuvumiliana, kusameheana, kuchukuliana na kusaidiana mkila kitu. Kabisa. Jina lingine ni nani? Ulikuwa sana jina lako nani? Jina langu Chibalonza. Mama Chiba. Okay mama, asante sana. Na sisi tumeshukuru pia kwa kuweza kuwa pamoja na nyie. Umetupokea vizuri sana. Tumekula, tumeshiba. Na hii ndio safari yetu kuweza kurudia Vegas. Huyu ambaye yuko hapa ni Jack No Parking na hii ni No Parking TV kutoka Las Vegas. Asanteni sana. Asante. Basi wapenzi watazamaji wa Jack No Parking TV, tunawaambia tena ya kwamba muda wote mtaka kufuata mambo yetu, namba iko hapa. Kama uko na tukio ambalo limetendeka ambalo hatuweza kupata taarifa, basi tuite kwa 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 kushuhudia, kwa kuletea matukio ili jamii iweze kujua nini kinachoendelea kwenye jamii yetu, iwe hapa au sehemu yote state zote za Marekani, tutaweza kufika. No Parking TV, hatuna parking, tuko sehemu yote.